Yo, itakuwaje wakuu na wakuu Dez. Niite Mr. Dad the Ogre Boy. Ndani ya nyumba tunakuandalia makala ya wangwana. Penye unaona nyuma leo vitu ziko real kabisa. Maanisha tuko thika. Na najua thika huku watu vamuth. Yani wanapotea sure. Wanapotea sure. Lakini tunataka tujue ni wangapi watakimbia, wangapi watasimama. Ni ile tu challenge. Na pia kutumia our leisure time wisely. Niite Mr. Dad the Ogre Boy. Class on TV. Wangwana pranks. Wangwana! Niaje jama? Boss. Oya. Niaje? Kofiti. Tulia kiasi, uko naambia unaenda wapi? Kofiti. Naona unadai uongeleshe watu ama nini? Ndio natokea shughuli ndio ishamaliza ndio naondoka. Ndio unaondoka? Yeah. Oh, vizuri sana. Sasa hakuna shida? Unanijua kweli? Sikujui. Yeah. Unanijui kabisa? Kujua kabisa. Oh. Unaweza tembea ukinijua, si ndio? Wewe jieleza kama kuna shida bwana mimi unanichelewesha tena. Fanyi wali nyumbani. Okay. Bibi anasubiria na watoto. Bibi anakusubiria na watoto. Yeah. Sasa niangalie vizuri. Uh-huh. Naitwa Mike. Kwa. Naitwa Mike. Uh-huh. Alafu? Yeah. Unaona hizi makaburi hapa? Uh-huh. Mimi nakaa hapa na wangu. Eh. Tulia. Unaenda wapi? Tulia. Nakaa hapa na wangu. Unasikia? Wani, na wewe tulia. Wewe unakula bibi yangu. Wewe na wangwana umeniambia nikuje leo tukupe. Wangwana. Haya boss. Tulia. Haya. Bro kuja wende nyumbani bana. Security, nifuatie huyo jamaa mwambie ni nini? Mwambie ni prank, mwambie. Fuata mwambie ni prank. Wewe. We don't have men. Hii Kenya hii hakuna wanaume. Hawa ndio wanaume tuko nao. Anyways, amekataa. Watch. Hey, guys. Leo. Jamali kwa na base na sauti imebadilika. Amelia kama mchana. Hey, ana alianza courage. Lakini sasa analia kama msichana. Anyway, that is the life you are living, guys. You see how people are coward out there. Hata mimi mwenyewe, by the way, unikujie hivyo nitatoroka, ndapiga nuru. It is not easy, but it is just part of making fun and enjoying ourselves, you know. It is what it is. People call me Mr. Dad, the Ogre Boy. Wangwana! Episode. Hapa ni Thika, si ndio? Nifika, tuendelee. Sawa, mkitafuta huyo msee mpate mwambie ni prank. Asiende aambie bibi yake nimeona ghost. Yeah. Next, wacha bado tukuze watu fika. Salute guys, see you next time. You see, it is what it is. Subscribe and keep it locked. Mr. Da, the Ogre Boy, Class on TV. You!